So we were laughing. Nikamwambia unajua ni vizuri watu wajue kwamba kuwa watakatifu kila wakati. Asante. Tumshukuru sana. Lakini ninajua watu wengi weekend hii na kuja ya Easter utakuwepo kanisani na some people will be in the church for the first time this year and then they wait until next year. But blessed are you that is always found in the house of God. Amen. Even on a Monday. Kuna wale watu wanangoja Sunday ndio wakue kanisani, lakini wewe ulikuwepo jana katika ibada and today you are here. That is a blessing. That's why you find that your life is not the same as that person. There is a difference because what you're receiving is going to help your life. Nataka ufungue nami katika kitabu cha Jeremiah 48 mstari wa 11. Jeremiah 48 verse 11. And I want to take you slowly on something here I want to share with you, and by the end of it you will understand, and I pray that the Holy Spirit will minister to your heart. The Bible says Moab has been at ease from his youth, and he has settled on his knees and has not been emptied from vessel to vessel, neither has he gone into captivity. Therefore his test remains in him, and his scent is not changed. Therefore, behold, the days come, says the Lord, that I will send he unto him wanderers that shall cause him to wander, and shall empty his vessels and break their bottles, and Moab shall be ashamed of Chemosh, as the house of Israel was ashamed of Bethel, their confidence. Naomba tu niweze kuisoma kwa Kiswahili kama nitaweza kuipata haraka. Jeremiah, so that you get it. Jeremiah 48 mstari wa 11 inasema, Moab amestarehe tangu ujana wake, naye ametulia juu ya sira zake, wala hakumimino kutoka chombo kimoja kutiwa chombo kingine, wala hakwenda kufungwa. Kwa hiyo ladha yake anakaa nayo, wala harufu yake haikubadilika. Basi tazama, siku zinakuja, nasema Bwana, ambazo nitamperekea wamiminao, nao watamimina, nao watamwaga vyote vilivyomo vyomboni mwake, na kuzivunja chupa zake vipande vipande. Na Moabu ataona haya kwa ajili ya Kemoshi, kama nyumba ya Israel ilivyoona haya kwa ajili ya Betheli, matumaini yao. Baba Mungu, kwa jina la Yesu, we thank you even as we share this word. We pray that you will minister to us and help us, Lord, to understand it. Lord, you speak to us and help us tonight. In Jesus' name we pray that every plan of the devil is totally canceled and destroyed, and the will of God is fulfilled tonight. Our lives will be transformed through this word. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. This is God speaking through a prophet. The prophet Jeremiah is prophesying. He's speaking of something that is about to happen to a people or a country or a nation or a group of people or somebody by the name Moab. Moab, before you actually look at what a prophet Jeremiah is prophesying, ama kila anajaribu kuongea hapa, it is good to now to understand who is Moab. Moab was a son, or a son who was born through incest, through Lot and one of his daughters. In fact, if you read chapter 19 of Genesis from verse 30 to 37, you discover that the two daughters of Lot, one day they decided to make their father drink or drunk,
And after that, they slept with him, and every one of them got a child, a son. And one of them was Moab. And Moab grew up, and one day it became a nation. Maybe you have heard of the Moabites. So when Prophet Jeremiah is talking, he's talking of a people, but he's talking also of a foundation. He's talking of something that happened and has not changed. And he says, Moab has been at ease. He has always been settled. And he has been the same as he was. From his youth, he has settled on his lease and has not been emptied from one vessel to another. He has been in the same vessel that he grew in. And up to today, the Bible says that his scent has remained. He has never been changed. His life, he has never been into captivity. Therefore, his taste remains. And his scent is not changed. Ladha yake ni ile, na harufu yake haikubadilika. So he is the same person. Huyu Moab, ambaye ninatabiria, yani Jeremiah anaongea kuhusu, Mungu anamzungumzia, anasema tabiri juu ya Moab. Anasema ya kwamba Moab ametulia juu ya sira zake. The lees. And in fact, when you read this, he is referring, he is using that metaphor. Kuhusu ama vile ambavyo wine was being made in those days. Divine. Kwa sababu wakati ule, walikuwa wanatengeneza divine, wanachukua the grapes, wana grind, ama wana crush. And then they crush it, and after they crush it, they put it somewhere to be fermented, at least a week or two. Na ili ile fermentation, ina ile wine, ama yale maji, na zile lees, ama sira, ama chachu zile, zina tulia chini. Alafu yule anayetengeneza ile divai, baada ya kile kitu kimetulia, sira zimetulia, zile anakuja anachukua kile chombo ambacho ile divai ipo, anaimimina kwenye chombo kingine. Mm-hmm. Chombo cha pili inakuwa tayari imeondoa zile sira. Ili ya kwamba hii divai inapitia processing, si kama leo, inapitia processing, alafu inawekwa kwenye hiki chombo. Tena inapotulia, ile kile chombo inachukuliwa ile divai, inamimino kwa chombo kingine cha tatu, na pale chombo kile ile divai inapomimino pale, uchafu wote unabaki hapa, na ile divai inakuwa piwa, inaweza kutumika. Mm-hmm. So in other words, before the wine was used, it has to be taken through the process of purification. Na Biblia inasema kwamba huyo Moab alikuwa ametulia kwenye sira za hajaondolewa kwa chombo kile cha kwanza. Kwa hivyo ile harufu yake, kwa ile ladha yake haijawahi kubadilika. In other words, the character, the foundation of Moab has still remained the same. So akawa anasema ya kwamba nitatuma wamiminao. Sema wamiminao. Nitamtumia huyu Moab wamiminao. Nao watakuja, watachukua, watamumimina kutoka chombo kimoja hadi kingine. Alafu watavunja chupa zake. Chupa hizi ni za nini? Hizi chupa ni zile ambazo walikuwa Moab ametulia hapo ndani. Asipo miminwa zivunjwe, atarudi ndani. In other words, Moab has never been changed. He has never been taken through the process of purification. He is the same person. He is settled in a wrong vessel. Hello? Amen. Praise the Lord. Amen. He is settled in a wrong vessel. He needs to be poured from that vessel to the next. He needs to be taken through the process of purification. Na yeye anasema nitamtumia wa mimi nao. In other words, kuna vile ambavyo kuna watu wamekosa kumsaidia. Hello? Hello. Bana sifiwe sana. Amen. So after that, the Bible talks about wale ambao watakapomimina kutoka chombo kimoja hadi kingine, ili ya kwamba itafika mahali yule Moab atakuwa atamuonea aibu Kemoshi. Kemoshi alikuwa nani? Mungu wao.
This Moab had reached a place where he's serving a different God. So God wanted to change him until afike mahali asikie kuwa exposed, until ana despise. Anasema hii kamungu, anaitwa kemoshi sikataki tena, amuaibikie. Unajua wacha nikwambie. There is something I'm trying to bring you into. When you come out of the world, you come from a foundation. Each one of us has a foundation you came from. Ulitokea mahali. Kuna maisha yale ambayo yalikuwepo. Kuna traditions za kwenu. Kuna character ya kwenu. Kuna foundation za kwenu. Na mara nyingi unaweza kuingia ndani ya Kristo ukae na ile foundation yako ya kwanza to a level that you don't even differentiate. Unajua, we were traveling, I think we were flying with somebody in a flight from Nairobi to Dubai. Na huyo ndugu tulikuwa tunaongea naye akaniuliza swali. Akaniambia na si is a Kikuyu. So he was asking me kuabudu Mungu wa Kirinyaga. Na kuabudu si hiyo Mungu wa Kirinyaga tu ni kama ule ni Mungu tu na udini. Nikamwambia kwa nini unafikiri? Sasa unajua na unajua ni Mkristo. Unajua hata hao wanaabudu tu kabisa, hata wanatumianga Biblia. Nikamuuliza okay, do they believe in Jesus? Anasema hapana, unajua wao huwa wana sacrifice na wanachinja. So nikamuuliza, nikamwambia you see, that is something. Hiyo it tells you ya kwamba hawa watu wako pale vile walivyolele. Huyo ni Mungu wa watu, ni Mungu wa watu, si Mungu. Ni Mungu amecreatiwa wa Kirinyaga, ni Mungu. Ndio maana wanamtolea dhabihu. Sasa nikamwambia unajua, simple question, simple answer ni kwamba mimi siamini huyu ni Mungu yule ninaabudu, maana Mungu wangu hahitaji damu ya ng'ombe, kondoo, ya mbuzi, kwa sababu already Yesu alijaitoa ile dhabihu ya damu. Amen. So nikamwambia that is not the God that we serve. Praise the Lord. So nikamwambia you see, foundation inaweza hinder breakthrough in your life, because if you carry the foundation ubebe wende nayo, utakuta ya kwamba yale mambo ambayo haufai kufanya unafanya. Na ndio maana Biblia inasema kwamba Moabu amestarehe tangu uja, hakuna mtu amewahi msumbua, hajawahi kuondolewa, hajawahi kupitia shida, haelewi hata tofauti ya kupitia shida. Unajua when somebody goes through problem ana understand wakati mwingine anapitia. Unawahi kukuta mtu unapitia shida inafika mahali ambapo people don't understand your life anymore. Moab alikuwa settled. Can you imagine akianza kumimino kutoka chombo kimoja? You know, one day I was thinking, kuna hii soda inaitwa Sprite. I believe you take Sprite here. So what color is Sprite? When you see it on the shelf, what color do you see? When you see Sprite on the shelf in its vessel, what color do you see? Green. You see green. But when you take that content, Sprite, maana haununui chombo, unanunua ile iko ndani. Ni kweli. Ambia mwanzako, mimi si ule unaona saa nyingine, saa nyingine unajua kuna twasi. Hapo si mimi, ni vessel ndio saa nyingine naletanga shida. Sasa baadaye ukichukua ile content ufungue ile Sprite. In fact I wanted to carry one. So just to remind you, because sometimes you may misunderstand the content for the vessel. If you are in the wrong vessel, people will mistake you for a wrong person. Hello? But when you look at the content, if you take that Sprite, uchukue ile Sprite ufungue, uchukue glass, white ile, ni white ama colorless. Uchukue ile Sprite umwage hapo ndani. Ukiangalia vizuri inaonekana sura gani? Achia mwanzako, when you are in the wrong vessel, watu wanakuona tofauti. You need to be poured to the right vessel in Amen. Jesus' name. Amen. Amen. That's why sometimes, because of the foundations we come from, or the where we come from, sometimes we may pass through things. Not because they are bad, but they help us
to be purified, tutengenezwa mpaka inafika ma, you know, there are times we used to pray. Mungu ninaomba uninyenyekeze, sababu uko na kiburi. Unaomba Mungu ninaomba ninyenyekeze. God humble me. Oh, let me tell you, don't pray such a prayer, just humble. Because if you pray for God to humble you, He will cause sometimes unaenda unaingia kwa mkutano na wewe unaenda unaingia mbele pale unakaa kiti, kumbe ujui president alikuwa anakuja. Alafu saa ile watu wamejaa vizuri, kila mtu anaendelea, mtu anatokea anakuja anasema, hey, my sister, sorry, please just come, beba kila kitu niko mahali utakaa pale. Alafu sasa nani mbele ya watu. Unajua hiyo ni Mungu anakuhamu. Sasa unaenda polepole. Unaenda na ulikuwa umesumbua sana. Na unajua sasa uwezi aje, unaenda unakaa unatoka. Si una hapo unasema, "Shetani, ninakukemea. Mimi sitakubali watu wananihumiliate mbele ya watu." Lakini wewe uliomba ukue nini? Uwe humble. Sometimes unaweza kuwa ni mtu ambaye una hasira fulani ambayo saa ingine ikiguzwa tu kidogo mambo inaharibika. Unajua, niliona mtu mmoja wakitembea na mke wake kwa street. Alafu sijui mke wake aliongea nini. Na huyu jamaa siku hizo zilikuwa simu expensive ndio zimeanza kuja na kuru pale. Hiyo kitu sijui kusahau, maana nilisikia vibaya mimi. Nikasema hata huyu ndugu, huyu jamaa kama alikuwa na hasira angechukua aseme nimekasirika achukue simu anipe. Maana alikasirika akachukua ile simu na simu haijamkosea, akaitwanga kwa ukuta ikaanguka into pieces. Alafu akasimama akaiangalia akaenda akaiokota, na watu tunamwangalia akaiokota vizuri akakusanya. Mke wake amesimama pale anamwangalia, alikuwa na kihasira fulani. Nafikiri kuna kitu mama aliongea ikamvuruga, ikamchochea, akaona kwa sababu siwezi pigana kwa barabara, let me react, mama aelewe I'm not happy. Hallelujah. So you see, sometimes there are things that happens in our lives that help us to be purified, to be processed to the place or the position Mungu anataka tuwe. Na saa ingine when you are going through purification in your life, watu wale ambao unakaa na wao wanaweza kosa kukuunderstand. Kuna watu leo hii unawaona ama watu wanakuangalia wanasema, ndugu siku hizi sikuelewi. Dada, mimi hata sijui, mimi sioni kama wewe ni yule mtu. Siku hizi umebadilika kabisa, kwa sababu ukimwagwa kwa chombo kingine lazima mabadiliko yatakuwa. Bwana asifiwe sana. Amen. Kama wewe ulikuwa kwa ile chombo cha kulia, cha shida, cha kiburi, alafu umwagwa kwa chombo kingine, unajua kuna kiburi imeondolewa sasa. Unaanza kukaa sawa sawa. Hata mtu akikusalimia unamsalimia vizuri, yani unasikia roho yako iko sawa. Alafu baada ya hapo ndio ukifika the other side ndio una understand what was happening when you stand before people. Have you heard people testify? Anasema, let me tell you something, a time was coming I was looking at myself, sometimes I would feel ni kama Mungu alinisahau, Mungu aliniacha, ni kama hanijali tena. Lakini when I look at it today, I say surely I thank God because He allowed me to pass through this, because today I can actually encourage somebody. And I'm telling you today you may be in a position, you may be in a wrong vessel. Watu wakikuangalia kwa mbali wanaona green, lakini ni vizuri ujue kwamba ni Mungu akisababisha, akileta mumiminaji, atakupitisha ile process afungwe. Unajua kuna wakati umewahi kukaa na mtu kwa neighbor hapa America, watu at least they are disciplined. Huko Kenya wewe ni neighbor na huyu unakuta mtu unaamka asubuhi, mtu amechukua takataka yako ndio ameweka hapo karibu na mlango, unasema shetani ashinde kumuguzi kwa sababu you are a holy, maybe you are in this week the holy week. Sasa you don't want mtu yeyote. Unajua mama yetu alikuwa Monday to Sunday, ungetaka kumchokoza ama kukosea, wewe mkosee Sunday asubuhi. Kwa sababu Sunday asubuhi mama alikuwa mkali sana. Yeye ungemkosea any day from Monday to Saturday, yeye anakupiga akikuuma.
anakupiga naona hausikia na kuuma na mdomo na anakupiga. Yani by the time you are finished, hata wewe unajua ulipitia kichapo cha mama. We feel our mother hata leo. Kwa sababu yeye alikuwa ni mtu akikasirika anakuchapa, anakugonga, anakuuma. Na kweli ukipitia mahali useme ulikutana na mama. Kila mtu anajua. Saingine hata you don't have to explain ni nani ulikuwa na deal na yeye kabla ukuje hapa. They know it is mama. Lakini mama ungemkosea on a Sunday morning. Mama alikuwa anainua mkono. Eh? Anasema wewe mtoto analeta mnasema. Uko na bahati. Leo ni juma. Leo usitaki kukosea mama. Na bahati leo ni Jumapili. Yaani siku inakuokoa. Na anakuwekea hiyo deni. So mtu angemkutana Sunday, anafikiri huyu mama ni mzuri sana. Yaani hata hawezi kuza mtoto wake. Huyu mama mzuri sana. Kumbe hata si mama mzuri sana. Ni siku imekusaidia. Na wacha nikwambie kuna watu ambao saa nyingine kuna position ama areas zinawasaidia. Lakini wacha nikwambie when you go through the process, unapofika the other side, saa ingine you can go through the same temptation, but you can still start. Amen. Praise the Lord. Amen. Unajua mimi nimewahi ona ndugu mmoja. He was in a church. Na hii, watu walikuwa wanatoa sadaka. As they were giving the offering, alikuwa amevaa tu vizuri tu. Ameokoka. Na anajulikana kanisani. Akaenda mbele ya kanisa, weka sadaka, alipeleka mkono sana. Sinajua, ile, make sure imefika chini. Lakini wakati ametoa mkono, bado ilikuwa imejikunja. So somebody, because watu wanamjua, so they were not even bothered. But there was somebody alikuwa pale mugeni kanisani. Kasema, that man is stealing. That man is a thief. He's stealing. Unajua vile mtu anakosa tu commotion. Because anaangalia, hii mkono ilienda imekunjwa na imerudi imekunjwa. So, because of that commotion, wakaamua tu Asha moja akamsimamia akasema ndugu ni nini mbaya wakamshika mkono. Kushika mkono, habia kunjua hii mkono. Wakati anakunjua, ameshikilia pesa 1000 notes. So akachukuliwa akapelekwa. Amevaa suti si maskini, si eti ni mtu ametoka huko akapelekwa hapo nyuma akaulizwa ndugu. Sasa na unajua sasa already the commotion imeeleweka kanisani kuna mtu ameshikwa. Na ni fulani akiiba nini sadaka. Akitoa kitu mahali aliweka. So yeye alipoenda akaulizwa pale nyuma akaulizwa ndugu ni nini mbaya akasema mimi hata si shida lakini ninapoenda kutoa sadaka nikifika pale nione noti ya 1000 ninasikia kama haiwezekani niache pale kwa sababu mimi kumbe huyu ndugu baada ya kuhojiwa huyu jamaa kabla hajaokoka alikuwa mwizi. Sasa ameokoka lakini ile foundation haijawahi kugongwa. Sasa yeye akifika pale anajaribu si eti hana lakini akiona ile anaona haifai kubaki pale. So anaweka ile kamia yake ama 200 lakini lazima arudi na ile nyingine. Na akasema si leo mara ya kwanza. Every time nikiona ninaona haifai kwa nani ndani. Foundation. Hello. Bwana asifiwe sana. Amen. When you are in the wrong vessel, the wrong foundation. Ili ya kwamba Mungu akufanya ufike mahali you feel ashamed of the wrong things, lazima uondolewe kwa chombo kimoja hadi kingine. Na sometimes when you are passing through that, you may be in a position where you become misunderstood. Ule ndugu si alikuwa kanisani na si anaongea kwa ndimi. Sasa hii mkono inatelemuka hapa because he is in the wrong vessel. Wrong found it. Ladha yake ijaondoka. Ile tabia ya kwanza. Harufu ni ile ile. Yaani unajua kuna harufu ya vitu vingine, eh? Unasikiliza tu unaona there is something wrong. And you see even in the Bible there are people who are misunderstood. Nataka tu nikupe moja because of time so that you understand what I'm trying to talk. There was a man in the Bible called Moses. You know Moses? Moses alizaliwa, he was a Hebrew young boy. Wakati ambapo Israel, watu walikuwa, watoto wa kiume walikuwa wanauawa. Na mama yake alipomzaa Musa, akaona huyu mtu ni mzuri sana, ni mrembo.
ni msmart huyu sitaacha auawe. Na akaenda akachukua akatengeneza kikapu, akaenda akaweka Moses, akaweka lami vizuri, akaenda akaweka Moses pale kwenye mtu. Na Moses akakaa pale na akachukuliwa baadaye, you know the story, akaenda akakaa kwa nyumba ya Farao. Akawa mtoto wa Farao. In other words, he became a son of the royal family. Lakini ndani ya Musa kuna kitu kilikuwa kinamsumbua. I do not belong here. There is something I'm supposed to be doing. I am not supposed to be here. I belong to my brothers. Sasa siku moja Biblia inasema kwamba Musa akatoka kwa palace kwa sababu amerealize I am in the wrong place. Na alipotoka Biblia inasema kwamba mstari wa 11 akatoka nje akatembea akaanza kuspy. Kuspy ni kuchungulia. Yaani huutokei lakini unajaribu kuchungulia kwa mbali. Biblia inasema akaona Misri anapiga Mwibrania. Maono yale yako ndani yake yakachemuka. Akajitokeza Biblia inasema akakuja mwenyewe bila kusaidiwa na mtu, akapiga Mumisri. Alipokamata Mumisri na ile hasira, maana huyu mtoto Musa alikuwa wa foundation ya hasira. Nyumba unaangalia Levi, kwa sababu mama yake ni wa nyumba ya Levi, baba yake ni wa nyumba ya Levi. Mwambie mwanzako double anointing ya hasira. Kwa sababu Levi ni mmoja wa watoto wa Yakobo ambao wakati ambapo msichana wao na sister yake Dina alikuwa raped, wao ndio walienda wakadanganya wajamaa wengine watairiwe. Alafu kwa hasira, walikuwa na hasira, walienda wakawachinja. Walipowaua wakatulia, amani karudi. Yaani ile na baba yao akawalaani akasema hasira ya Levi na ndugu yake ilaaniwe. Sasa hii foundation ya Musa ilikuwa pia inamuattack. Sasa yeye alipokuja aliona huyu mtu alikuwa na maono ya rescue. Unajua unaweza kuwa na maono lakini if you have not been molded, kama molded, utengenezwe ukae ili ukue sawa vile Mungu anaweza kukutumia. Ukianza kutumika in the wrong vessel, utaifanya wewe urudi pale pale. Musa alikuja, Biblia inasema kwamba akashika Misri na Mwibrania alipoona vile mambo ilivyo. Nafikiri alikuwa amefinywa, mtu amekanyagwa, ananyongwa. Saa ile aliokolewa, alichomoka. Nafikiri mahali alienda akasimama akakuwa anachungulia. Musa akapiga huyu Mumisri kwa hasira akamuua mwenyewe, akamzika mwenyewe. Mtu akiwa na uwezo wa kuua na kuzika, hiyo hasira si ya kawaida. Haleluya. Na alipomzika hasira ikatulia. Akarudi kwa palace ni kama hakuna kitu amefanya. Lakini akagundua hao watu watanijua. Akarudi the following day. Akaenda akakutana leo si Mumisri na Mwibrania, ni Waibrania wawili. Hakuwa na hasira, maana hawa ndio nataka kuokoa kawashika. Naambia sasa sikiliza. Niko na nguvu ya kuachapa lakini sikiliza. Hakuna haja kupigana. Kwanza akamwendea yule alikuwa anakosea na mwambie wewe hufai kupigana ndugu yako. Huyu akamuuliza Musa, ni nani aliyekufanya kuwa hakimu wetu? Bali unataka kuniua. Musa akajua hapa mambo imekuwa ngumu. Kumbe hii kitu si mimi. Unajua alipiga hapa na pale akaona hakuna mtu akazika. Ndio wasijue. Kwa sababu he knew what he had done was wrong. He knew it. That's why alizika. Hakutaka asaidiwe kuzika. Sababu hakutaka mtu akue witness. Alikuwa anataka hiyo kitu idisappear hivi. Biblia inasema ya kwamba Musa alipo discover ya kwamba hiyo kitu imefika, imejulikana, he ran away. He ran away. That is where I want to show you something. Alipofikiria mstari wa 15 Biblia inasema, and now when Pharaoh heard this thing, he sought to slay Moses, but Moses fled from the face of Pharaoh and dwelt in the land of Midian, and he sat down by a well. Biblia inasema Musa aliposikia anatafutwa, maana Farao aligundua huyu mtu ameshaanza kujitambua. That he is in the wrong place. He is supposed to be. So ameanza kutuua mpole pole. Akaanza kumtafuta.
Na Musa aliposikia anatafutwa, Biblia inasema kwamba akakimbia kwenda kwa Wamidiani. Biblia inasema akaenda akakaa chini kando ya kisima. Hebu usikie kile alifanya. Very quickly. Alipokaa chini ya kisima, pale kando ya kisima, the Bible says, now the priest of Midian had 7 daughters and they came and drew water and filled the thoughts, the troughs, or to water their father's flock. And the shepherds